DJ ngoja mimi nitakusikia sauti wananchi bana. Akileta noma, akileta mbaya. So kama ni noma, noma. Kama ni mbaya, mbaya. Hawajasikia hiyo. Kama ni noma, kama ni mbaya. Kama ni noma, kama ni mbaya. Mimi nataka niwaambie, mimi mwenyewe siwezi beba ufala my friends. Mimi najua kwamba William Ruto amekuwa naibu wa rais mwaka wa 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Unaletea wilbaro my friend. Ngoja, ngoja tunahesabu pamoja. Tunahesabu pamoja. William Ruto alikuwa naibu wa rais kuanzia mwaka wa ngapi? 20 Analeta nini? Wilbayo. Takubali hayo. Takubali hayo. Na mimi nataka niwaambie, nimemuona akifanya promise. Mimi na Junet tulikaa juzi nyumbani tukapiga hisabu. Ameahidi hawa 100 billion, 50 billion, 10 billion. Tayari zimefika 2 trillion shillings. Ni kweli urongo Junet? Simama kama ni ukweli. Ahadi zake zimefika trilioni ngapi? 2. Ni mnafiki si mnafiki? Ni mrongo si mrongo? Mumewahi kuona ahadi moja ameweka katika hii dunia? Mumewahi kusikia? Mimi namjua Raila Amolo Odinga. Baba akisema harudi nyuma. Baba akisema harudi nyuma. Baba akitoa ahadi lazima akamilishe. Alitoa ahadi mingi ndogo ndogo na kubwa kubwa. Mimi nataka niwaambie zile kubwa kubwa. Baba alisema multi-party itakuja, ilikuja haikuja. Baba alisema katiba mpya itakuja, ilikuja haikuja. Baba alisema ugatuzi utakuja, ulikuja haukuja. Baba alisema watoto wa shule wa primary pamoja na kibaki watasoma bure, ilikuja haikuja. Kwa hivyo baba akisema amefanya nini? Amesema. Na baba amesema ataunda taifa ambaye kila Mkenya anajisikia yuko sawa, sawia na Mkenya mwingine. Kwa kizungu tunasema baba will create a level playing field for all of us as a Kenyan people. Sina na hiyo? Mimi nauliza wa Masai ama watu wa Kajiado, iko siku mnataka kuwa rais wa nchi hii? Si iko siku? Mimi najua iko siku nataka kuwa. Nyi mnataka pia? Our only way, particularly those of us that come from minority, is to ensure Raila Amolo Odinga becomes the president of the Republic of Kenya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Nataka niwaulize wana Kajiado. Wana Kajiado. Sisiki sauti mimi. Wana Kajiado. Kura ni ya Raila Amolo. Ndio jasikia hiyo. Mzee hajasikia hiyo. Kura ni ya Raila Amolo. Na wakiletea noma, wakileta mbaya, wakileta noma, wakileta mbaya, Mungu awabariki. Haya, asante sana, asante sana. Hiyo ma haya, ngoja kidogo. Haya, asante. Hiyo makofi haitoshi 001. Wapi makofi ya 001? Asante sana 001. Basi haya, ni muombe waziri wetu Mheshimiwa Keriako Tobiko akuje atuongeleshe. Karibu sana waziri.